Tarehe 9 mwezi wa 8 mchague mimi kama senator na mchague baba kama rais. Kwa sababu mimi nitakuwa naleta pesa 15% alafu narudi kwa ofisi ya baba ananiongezea share ya 85%. Na hapa Bunyore watu wetu mheshimiwa Otichiro ako Azimio. Speaker Kenneth Marende ako Azimio. Osotsi ako Azimio. Omunale ako Azimio. Asienga ako Azimio. Ni nani huyo ambaye amebaki Kenya kuisha? Muniambie. Sisi tunawaambia mahali tunaenda ndio tunamwangaza. Na mwangaza iko kwa Azimio la Umoja ikiongozwa na baba engineer Raila Amolo Odinga.